Jubilee was saying that NASA initials were yes. But he needed to wait until Jubilee was on the line. Waswahili husema ati mkuu kikwangurue kwa binadamu ni chungu. Na vilevile tuliambia ukiona jirani yako ananyolewa, tia jaku yako maji. Usikufanya utanyolewa bila. Jana walinyolewa bila. Yale maneno yote walikuwa wanasema. Tumefanya mpango kabambe, tumeweka na expert, yani mazungumzo yote ya tuju yakawa ni mdomo kaya kama ile kunyamba kwa punda. Kwa hivyo lakini sisi tunasema ni mafunzo kwao. Mwaka ile ingine ya 2012-2013 hawakufanya nomination, manake walisajili chama wakaweka kamati kufanya interview kwa watu wakapeana director. Hii ni mara yao ya kwanza kuonja hii mambo ambayo inaitwa nomination for political parties. And you have seen that they are very inexperienced about it. Kinde vile vile amesema. But what he has asked me is that what is it in it for them, the Meru people? NASA. NASA has a very comprehensive program for the entire country. Now, what is actually missing for the Meru is the market. Meru produces a lot of bananas, a lot of academia, cabbages, with vegetables, potatoes, and miraa. So these people do not need to be poor. But they are poor because of bad planning. As I mentioned during the funeral, we are the ones who developed the master plan for road network in the whole of this country, both Meru and Blackney. When I was Minister for Roads, Public Works and Housing, working together with Engineer Mongera, come from this area, and Mr. Ambassador Mdaura. As I mentioned, we worked very closely with Mr. Murari, who was then Minister for Finance, to give us with the wither to do this.